والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد دق مسلم من يزمون قد كقران أمسيف واليوت وانباء وميجي باتيسفا يا, يا صبر من يزمون سماه وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المختدون دق مسلم

na inahitaji nahtanahitaji kwa maana mwanadamu ndo afike hiyo level ya kuwa ni sabir lazima asubiri kutokana ile kitu imegawanyika mara tatu ya kwanza ni ni kusubiri katika taa ya mwenyezi Mungu subhanahu Ta'ala na vile tunavyojua tuko katika mwezi mtukufu wa ramadan mwezi ambaye sabr ya kila mslamu inafaa kuwa zaidi na ndo utakuta katika mwezi kama hii mtume wasallam alikuwa anatufunza anatuambia mtu akiwa amefunga hafai kukasirika hafai kupigana na mtu hafai kutukanana fain sabahu ahadu au qatalahu falyaqul ini mruun samumtanasemahivosema mtu yoyote akikutukana

kukaa mbali na Mungu mwenyeziunu wa Ta'ala. na hiyo ni, ni habsu nafsi ala adami fi'l al maasi ni kushika nafsi yako kufanya nini kutofanya vitu ambazo Ta'ala ameharamisha a wee amekunymasaa ila slam kitu yoyote Mwenyezi Mungu amekuambia usifanye au wasallam wa akakunyima kufanya basi wewe kama muslamu, ni lazima ukae mbali na kitu kama hiyo tukijaribu kutoa example tuko katika mwezi mtukufu wa ramadhan utakuta kuna watu ambao labda kitambo kabla ya ramadhan walikuwa na tabia aina fulani kama mfano unaweza kuta watu labda ama bado mtu yuko bado anafanya tabia ya kuvuta sigara au tabia ya kutumia mihadarati muislamu anafaa kujichunga na kujishikilia Muislamu anafaa kujiepusha nahiyo maasi ya Mwenyezi Mungu itakuteremshia na itakufanyia nini? itakufanya wewe kama Muislamu ajali yako ipungue na ndokuwe na sifa nzuri inatakikana wewe Muislamu kujishika nafsi yako kutofanya hiyo vitu ndonaambiasa n maiaasnafsi a aa ya sabr ni asabru ala aqdari llah ni kusubiri kwanini, kwa nini kwa zile vitu Mwenyezi Mungu amekuandikia Mungu ameumba na akatupatia mitihani ahasiba nasu yaqulu amanna wahum la yaftanun yaani watu wanatarajiwa sehemu si tumeamini na watapatiwa mtihani la mitihani itakuja bali mitume walifanyiwa mtihani mpaka wakauliza mata nasrullah

ya pili mwenyezi mungu anaweza kuwa amekukadiria kukupima mtihani akupatie magonjwa ama akunyanganye mali alikuwa amekupatia ama akunyime watoto afanye ama akuulie ama akufishie mtu wa familia yako karibu hiyo Mwenyezi mwenyezimungu anakupima nini sabri yako na ndi utakuta mwenye kusubiri kwa hiyo

akasemaii wahtadn na haa ndi waliofanya nini waliongoka wali smslamu so, anafaa kujipatia sifa kama hii na hii sifa ni miongoni mwa sifa alhamid ambaye inafanya mtu kukua na husnul alulu tabia nzuri kwa maana utakuta Mwenyezi Mungu subhanahu wa wataala sazili anapatia mtu mtihani tabia ya mwanadamu mwanadamu ukasiika

hapo tapata irtibat baina husnul khuluq wa sabr yakwa husnul khuluq na sabr zinaandamana yoyote ambaye ako na sabr ni mtu msubiri ni mtu ambaye ana tabia nzuri na yoyote ambaye sabri yake ni kidogo basi tabia yake na inapungua kulingana na upungufu wa nini wa sabri yake tunaomba mwenyezi mungu subhanahu wataala atujalie miongoni mwa asabirin نأتوا بتيح حسن الخلق نأتوا إذا شكوا إذا قفاركُ جفانًا إشلامتُنا صلى الله عليه وسلم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت استغفِرُك ونَتُوبُ إلَيكَ سلام عليكم.